Amuli mtemi kono jafime na bali ku lifestyle mwe banyaka deke muwayo mali mtemi na kolo mukaga ganduza kubya na iwanu kwango tuzita mu konsonga za stambude bo bozidabye buza ku bantu bafalo bechidako bandi za ku gani lifestyle of course mbaga izo club ku lunch ne ba subscribing ku depend on news tukana songa za mauli lega bya kulebezo kuba mu Uganda ne siyo na okay eto mchitegede bulu nyo ah weekend esani kidwa nyo amauli lega sheke umaru ne gure sikani Seka umaru agenda vayo kusanda akolo kutomuwala. Agamba abantu. Tigulesikani agende uku sebulu utolwani. Uwa mchala watu zinda. Majiki udanga sana. Jofa nyona. Yes. Kati. Awotalu asiso kupa. Awani watapuka. Echisoka chabio na. Awadwa nye nyeza nyo seka umaru kuingida utolwa gulesikani. Chichimu. Echio kwili. Yekisiyo seka agama. Tigulesikani ya soka na amu yingida. Mfuna. Gulisika na adenga kubanyo seka. Kati, oloku balo uza kwa nwa seka bantu, baina kumela mamblela. Tiwaiti sapozi yukula si. Kukela vini. Was it right seko kufuwa na alumba gulisika ni? Nani kwa nungu kukela vya mabia? Nisiso kela dala, nafuna wa kulumba. Imu jimnaji wako ethics ne codes. Yoli osumama ulile. Mbuna ba TV, uba radio. Chango nyongo wadefeka nunga mati mtu ya suma mauli uliya kasoma. Nigambia wa ayu gela. Uchitegila, wali professional mwechu. Teacher wadala, janyote ya teacher mwenye tunasimu somesa. Oso, echiba ula, mwenye kambi watari ente soko la kutivi. Oso kuweza hako, na ye professional ya mtu ya suma mauli ya tege ya nti ono. Ya soma mwenye ya soma. Omusawa wako ni kodizi za kutoka ya mwenye wadu wa dene ya bachi. Kutiba seka wadu wa nje sima nye nyo kodizi za wadu genda. Ye, chukujo ni mena kutiba na kukira vya mwenye wadu wa. Uchitegila, so. Chisoka. Oso jiba singana wadu wa anji. Yes, ila niseka ya ngamba. Zetu watu ongela one on one, niseka, natuliku ya kamera binu. Seka yangama zetu mabitu yenjina wano na watu wajia, tuwa mabichi. Katika, wawo pastor umu. Saja unia ufuzi leja mkundo kwa bikumi na mkaka. Na agenda msavira wa angule chifu chwa MP. Ita ya chua angula. Nuzo wachi pastor utayogida ngatikuni zenda msavira. Wachitegi hila. Nwansonga ino kumecha machi. Hava kumecha machi. Kati wawo jie kupa kia nisa wala vanyi. Kumbula, ngalinga gule sikani ngayene chizigu yechu. Ngayene kuna mkwe sika seka umaru. Tusobola kubaseka yetu nze naga matimu msonywe ngwe ne yono mwala ade nyino mulumba doctor azali saba kazi ngoba kumuchaga kwa kocha ndio mtaro ya kula bwati ndio mtaro inzo kuda kwa doctor teji ngotegira bulungi ngoba mune bamogedde konti ya kula bwati ne bwati tene cha ole chimumanya ngwe inzo kuda yo Scottish sheik mwe cha kozi cha ade cha bula binyo ya breaking the code is ne 6 da ezo muri mugo ndoko gira then ne chi ala simenyi wacha ganyo kubira bula ifeni ya entertainment bajifuna mu ngiri chi ajifuna Adifuna mwuri nchonga. Baseka wate kau umayuli unta wengi jie marketing amu. Seka, chintori kugaba sente chino. Chichamu nita mauli. Chokubili, me I think, basiko isanga karangu. Tukuto, uchemezo sasula karangu ka TV ka bay. Yeah, of course, kaga bay. Nunga nti ukulango mwezi nispa kubani TV nda wabana isi. Usasula sente. Miyado kugaba baiti. Yes, yani story. Ya wewe ya story ndamlesi ona. Chitofu. So I think kikakodi akonachi. Ngwe chikumbi ona abasiya munga baba ino kutegeya sheke mutofu no muchi. No mucha. Ko the self siya sheke ndujagina mwambule ko taito. Ninge bintu byakola na bichi. Nichamaze munyama nyokogeya mato mwala yajja wanu nakola bichi. Chade cha buswavu nyokizo bagana. Okay. So no kumulomba ingi mu songa zifanya ni kujja chitotsa muwavu waza ine bisirani. Musa ine jinyi ni mwambala. Wani mjugana watu na wasapata mjako hivyo bintu. Tuweza kuda mku trustinga. Chukizo bagana. Wajano nyashiki mwana solo kumibia mabiyavu. Na yati iti chiku makuko uwe. Kanama la uba tida katali uwa gambo wai. Nyinga kasa wati yati sheki gundi tawe nga sheki umaru. Uwe chitegira. Ntikuwe so chukula nga kukwe. Tuna gambo wai ya haa. Ne sheki uwa nabisa nga sheki umaru. Kanuku inubia ngukendeza wa customers hivyo. Chisoka sheki umaru yinga ya mtu yeva hako. Imejua sheki ya jesu kwa ni yati mwenye public hejimua. Uwati tegira. Ila tu njunti wa sila mwungada wa singo vundi. Ye jenda abo kawana angu. Kati ya chita. That's why abamu tesi mezifana kwa hivitu. Taina cha asevi inga. Hiruze zinasin kuja nawege inga mifana kwa hivitu. That's why nawe kumetu zinavyo kumukutu. That is mwamu fumi. Ya kuna kose seka. Tene mwenye nawege ye waza seka umaru. No that is mwamu. Na hiyo laifu ya jitunda. Kwa hivyo mtu musia zinga. Alimupa nga hivyo nga chukia mwamu. Na hivyo unawege siwa seka ngati wako vanda. Kuhone pasta, wewe pasta banyi nga yuntu biyoko atabili kilia. Ni hati nga... Nga seka. Piyono biyoketi. Nyezi wanyingi chikumeja seka.
Ishito nye mbida mwatu makumi abidi. Nyo kati Uganda, mine sako sarugamu ulimi rubola, mbalu ngana. Na hii Uganda, imutu ima jubi langa mkumanyi ngambibano nawe. Inga mtu ni imo yoko kenda kaa yivuati. Ya wapa kufenja kufira yo bichi. They can't okay. Can't okay. That's why nimpia story zi mseka mbupasa yako tobo chala wati ni wati. Zengazi sebi siku jisangu insasira. Awanda wa singo mbuji wa bafuna doku lagurwa. Baba amu labulatuna. Sile temu mwagali zaate. That's why nimpia sinya pasa yako tobo mwana ya mzala mwana. Mwana. Walai zi mkule mazima ima. Tijiku insasira. Asi mbuji wa bafuna. Nemuka na mga amba mkujia wano. Omu fuka danga mati kukubo voting de voting. Kukubo voting de voting. Kukubo voting de voting.